Force guaning, what a guan, good farm, kama kawa, mara ingine, manda ingine, meti, mekubali, nileje shia shengto. Fahim alikuwa boy, kidogo akona shida ya akili. Na story ilifanyika Mombasa area Makupa. Uh-huh. So Dere na Makanga wakamolestum jama sexually. Fahim ni mute man, ni angro, ni kijana. Ni kijana. Uh-huh. Story ya Kosto na kuharibu mavijana, mimi naijua jo. Usiona niko hapa, nilie hapa. Kenya kuna tribes ngapi? Nadhani 47. 47? Yeah. Zoni county ama ni tribe? Passion ilitoka gapi ya ku DJ? Actually interest ilitoka nikiwa shule. Mm-hmm. I was an entertainment prefect. Uh-huh. So everyone used to call me a DJ, Juneka, uh-huh, mziki poa poa. Uh-huh. Sasa sindio, sasa hiyo interest ika come. Mm-hmm. Alafu ndio nikamaliza shule, nika join DJ. Ulipo shule gani? Watu wanafikiranga it's easy because you're a chief, utenda upate kazi, it's so easy. But mm-hmm, it's very hard because not many people trust female DJs, first uh-huh of all. Yeah, Paula, we afya mara kwanza ulichekigi wea? Afya nilijuanga kitambo. Yeah, very long time. Uh-huh. Lakini sasa hata sisi tukiwa high school tulikuwa tunapatiwa hiyo sasa with bread of mm-hmm course. Afya na bread. Na kamkati. Kankang, jomie jo tunaweza patana next Monday saa 8 kama kawa, Shengtok kama kawa. Shukran sana kwa afya mjamaa. Hatujakuwa tumekaukiwa sana au sio? Yeah.